akaniambia wewe uzienda. Nafikiria alipiga simu embassy ya Kenya. Akaniambia I'm very sorry, I can't help you, have to go back. Anakuambia reasons? Akuniambia, nikamwambia nini shida? Akaniambia we send you an email. Go check your email. Your visa is cancelled. Na kanimaliza na nini nakaenda, kamaliza na mimi nakaenda. Nienda kama nalia home. Nikakaa kwa sistangu. Hapo ndo nilikuwa mgonjwa sasa, niko mgonjwa. Kazi yangu ilikuwa kwenda church. Nilikuwa naambia Mungu, tunasikianga watu wanataka mwendo wazimu. Tafadhali nakuomba tu. Hiyo kichwa yangu isibita hapo. Ilifika pahali nikashinda kukaa na watoto wangu nimezaa. Nimeshindwa juu uko sawa. Wewe ndio utapikia watoto, wewe ndio utafanyia kila kitu. I remember I called my sister nikamwambia, you know I'm not okay. Mimi siko sawa. Kujini ya watoto, ama basi nitakufa nitawaachia mle. Juu I'm not okay. I need to recover. Hello and welcome to today's episode of Tuko Talks. Well, in life, most of us have had a dream to relocate, especially to America, for greener pastures. And when this opportunity knocks, a lot of us are willing to do whatever it takes to finance the logistics of our relocation. Some go ahead to take loans, borrow from families, and even sell properties. But have you ever asked yourself what happens to you if you get this opportunity to go to America and things don't turn out the way you expected? This is the story of our guest today, Margaret Muthoni, who was deported from London. My name is Njeri Masi and welcome to today's episode. Karibu sana. Asante sana. Habari yako? Mzuri sana. Unajihisi aje leo? Najihisi poa. Kufika huku tuko. Naionanga tu kwa TV. Leo umefika. Nimefika finally. Wewe ni mrembo. Yes, asante sana. Smile ni nini? Asante sana. Asante. Kabla tujaenda sana, hata ukiangalia hii kamera, unaweza jiintroduce kwa mtu anakutazama leo ajue tuko na nani. Okay. Kwa majina yangu naitwa Margaret Muthoni Njoroge na nimetoka Kiambaa, Kiambu County. Yeah. Margaret ni nani? Margaret ni mama wa watoto wawili. Yeah. Najua uko na story ambayo umekuja kutuelezea leo, lakini hata before tufike kwa nyama ya story yenyewe, tungetaka kujua Margaret ulizaliwa wapi, ulifanya kazi aje kabla hata hujaanza kufikiria mafikira ya kutoka huko Kenya. Okay. Nimezaliwa huko Kiambaa. Nikalelewa vizuri. Nikaenda shule nikamaliza. Na kazi yangu ya kwanza ilikuwa ya house girl. Nikatoka house girl, nikafanya kazi ya hoteli. Nikatoka hoteli, nikafanya kazi ya Kenya Power as a contractor. Nikafanya Kenya Power. Sasa ile Kenya Power ilikuwa kwenda kuisha, tulikuwa tunafanya kazi za contract. Nikapata opportunity ya kwenda Amerika. Kuna friend yangu aliniintroduce akaniambia, Magi, unataka kwenda Amerika? Nikamwambia Kaniambia uko na pesa? Nikamwambia niko na pesa. Kaniambia process inaanza hivi na hivi, tutapeleka kwa agent, atakusaidia na mtamlipa hii pesa hii. Ndio mwanzo safari sasa. Hapo ndio ilianzia process yangu ya kwenda Amerika. Ukifanya kazi kama contractor hapa kwa Kenya Power, malipo ilikuwa vizuri, maisha yako ilikuwa aje? Ilikuwa poa. Juu kazi yako ilikuwa contract. So hata hapo ndio nilipata pesa ya kujipeleka Amerika. Na kutoka kulingana na kwenye nimetoka, sasa niliona hiyo kazi ilikuwa poa. Na kwenda Amerika kuna mtu si kufanya harambee ama kuchangisha pesa. So nilitoa pesa hapo. Yeah. Okay. So tukaanza process yangu ya kwenda Amerika tukiwa na agents. Na process haiku take long. Ilienda 1 month. Nikapata visa. Na sikuwa nimeambia hata familia tinaenda. Kuna mtu alikuwa nimeambia actually. Dakika mwisho sasa niko na visa ndio niliwaambia naenda next week but one. Kwa nimebakisha 2 weeks ndio niende. Ulikuwa umeolewa? Hapana, sikuwa nimeolewa. Sikuwa nimeolewa. So kama nimebakisha wiki 2 ndio niliita familia nikawaambia mimi nishapata visa, nishalipa everything. Nataka nitaenda next week but one. So alikuwa amefurahi sana. Naenda. At least mtu mmoja kwetu ataenda. Kuna mtu mwingine ulikuwa unajua mwenye alikuwa amepelekwa pengine na hiyo agency? Wengi sana. Na wakafanikiwa? Wengi sana. Hata rafiki yangu wengi sana. So siwezi sema ati ni agent ako na makosa. Hapana. Yeye alikuwa amefanya kazi yake. Mwenye kuliendelea mimi sijaielewa hadi leo hii. Yeah. Okay. Sasa 2 weeks zimebakisha, umeambia familia? Nimeambia familia naenda na nishalipa tickets. So niko sawa, niko ready. So I was very happy kuimagine ile maisha nimetoka. Na finally alafu mimi nilikuwa napenda sana kwenda Amerika. Ilikuwa dream come true. So nilikuwa nimefurahi sana. So nikaanza kujitayarisha sasa kwenda.
So family members nikajipanga, nikazidikishwa na sister zangu peke yake, hata kwa watu wengi. Hata sikuwa nimeambia watu, ilikuwa tu surprise kwa watu. Hata nabianga watu nilikuwa ni America na shindwa so kwa watu hata wengine wanionanga kama saa hii. Sasa tulikapanga na nikazindikishwa na sister zangu. Kabla hata tufike hapa kwa kuzindikishwa, uko na watoto wawili hiyo time ama bado? Nilikuwa na mmoja. Ulikuwa na mmoja. Alikuwa old enough ku have conversation ya naenda? Hapana, hata alilia sana kwa airport. Hakuwa naelewa anything. Okay. Yeah. So nikazindikishwa na sister zangu na nikaenda. Na nilikuwa nimefurahi sana. Mimi sikuwa yet pada ndege hata kwenda Mombasa. It was my first time, so I was very excited. Hatukaanza safari. Na before tuende, kuna mzee nilikuwa nimepewa na agent, alikuwa mzee. Nyine na ya Amerika, alikuwa nampeleka kwa watu wao. Alikuwa mzee. Alikuwa mzee. Mzee. Alikuwa ninaenda nimemshikia vitu zake. Nilikuwa namshika mkono. So natukaanza safari vizuri na yeye, kaa tumefurahi sana sana. So kwa ndege, ulikuwa sikuwa na imagine ati mimi niko kwa ndege for the first time. Sikuwa najua kwa mbele kwenye nitapata. Hata nilikuwa nasimama kwa ndege najiuliza, hey, finally. Ulikuwa unasimama? Yule kama nitaanguka kama wala kwa utashika mawingu. Hadi naenda kwa choo, nashindwa kumbe hadi kuna choo. So I was very excited. Na ilikuwa safari poa, nilikuwa nimeenda na British Air. Kwa nimepitia London. So kufika London, so tulikuwa tumepanga line, ni basa nimebeba documents za mzee. Juu mimi nilikuwa nimebeba document. Alikuwa hapa mbele yangu. Vitu zake zikaangaliwa, kwa na green card yao. Kaangaliwa vitu zake, akaambiwa yeye aende. Mimi nikiwa hapa nyuma nikaabua, weka hapa nyuma, weka kwanza kando. Na uelewi ni kwa nini? So akamaliza watu wote walikuwa hapo nyuma yangu. Akaniambia, wewe uzienda. Ulikuwa unaenda country gani? Nilikuwa naenda America. Kwa state gani? Boston. Okay. So nikaambiwa, nikamuuliza nini mbaya. Akaniambia, mimi sijui, wewe toka nje ya London uende embassy. Nikamwambia mimi sina transit visa, ama kama si hivyo urudi Kenya. Nikamwambia kumeenda aje? Mimi nilienda embassy, sasa ni visa ile ati mtu analetoa visa shika hii. I went to the embassy, nikafanywa interview na nikapewa visa. Shida imekujia wapi? Mimi nilichanganyikiwa hapo. So nikaenda nikaketi chini, narudi kwa huyo nikamrudi kama mara 5. Atunaniambia nini? Nishapeana kila kitu nyumbani, naenda kuanzia wapi? Ushapeana properties? Kila kitu. Sina hata shilingi. Una hata nyumba? Nishahama vitu zangu zote. Hadi nguo nilikuwa nimejigawa zote. Sikuwa na anything. Ni zile tu nguo nilikuwa nimeenda nazo Amerika. Na bag yangu ilikuwa ishafika kwenye nilikuwa naenda. So bag ishafika huko Boston? Ilikuwa ishafika Amerika. Mimi nimebaki na kabag kadogo nilikuwa nimebeba. London umeshikiwa kwa airport gani? Heathrow. Okay. Heathrow. So nilikaa Heathrow yani ninakaa kwa kiti, naenda namuuliza na niambia, wewe do this, wewe toka nje ya London. Uende kwa embassy. Nimwambia sasa mimi sina transit visa. Kaniambia sasa kama una transit you have to go back. So nikaa huko stranded kama siku 2 hivi. Yani kama siku 2 nikaa nimekaa stranded London. Kwa airport. Unakaa wapi? Una nini aje? Siku 2 nilikaa siku 2 London. Unakaa kwa kiti, hakuna mtu anakuuliza. Hakuna mtu anakuuliza. So nikaa huko stranded hadi sasa nikakutana na mzungu mwingine, nikamwambia kwa nini mimi nilipewa visa vizuri na pale nimeambiwa nisi proceed. Akaniambia work with the embassy, let me check for you. Na kaniangalia akaniambia your name is Margaret, your visa is okay. Your visa is not cancelled. Na pale ninaambiwa nisiende. Nisipite. Wewe enda pale umuongeleshe, umwambie basi visa yangu iko sawa. Akaniambia ngoja kidogo, akapiga simu. Alikuwa anaongea kitu sielewi, alikuwa anaongea English. So nafikiria alipiga simu embassy ya Kenya. Akaniambia I'm very sorry, I can't help you, have to go back. Anakuambia reasons? Akuniambia, nikamwambia nini shida? Lakini anakuambia wewe visa yako iko sawa. Visa hata alinionyesha kwa simu. Visa yangu vizuri kwa simu. Jua aliniambia anafanya na embassy. Akaniambia your visa is okay. Ngoja hiyo ndege nyingine juu yako ilishaenda, uende nayo nyingine. Sasa venye alipiga simu, ndiye aliniambia I'm very sorry, I can't help you, you have to go back. Nikarara huko. Nimelia. Sikuwa naamini narudi. Hiyo time nini ilikuwa ina go through your mind? Nilikuwa na shida naenda kuanzia wapi? Ni wapi naenda kuanzia?
nishajigawa kila kitu na pesa. Sasa nitaambia watu nini? Ushaombewa. Ushapelekwa na Nissan kwa airport. Utaambia watu nini? Utaanzia wapi? Nilikuwa nimechanganyikiwa sana. Sasa nilikuwa nimeona sasa this is the end of me sasa. Mimi nimeisha. So nilikaa huko stranded sana. Sikuitikia kwenda. Nilala huko airport. Naanza kuzunguka huko Heathrow. Heathrow ni kubwa sana. Nilizunguka nikasikia nao nimechoka. Nikalala kwa viti nashindwa. Sasa najaribu kufikiria napiga Kenya. Hadi napigia sister yangu namwambia guy kumeenda hivi na hivi. So unawaambia? Nilipigia sister yangu. Nikamwambia binya kumeenda. Kaniambia wewe unarudi huku wapi wewe? Hebu jua vile utafanya huko ujipeane. Ufanye vile utafanya wewe. Lakini usirudi huku. Heri ukatari huko London. But before nipigie sister yangu nilikuwa naenda chukua passport yangu naenda kwa choo. Nilikuwa nafikiria naweza katakata hii passport ni fresh. Nilikuwa nasikia kitu kama unaweza sika asylum. So naenda kwa choo nikatakata nitupe nijipeane. Hapo naona na nikikatakata tena ndiko kwa kanti ya wengine. So naingia kwa choo natoka. Naingia kwa choo naona nilalue. Naona ai. Sasa nikapiga sister yangu akaniambia, "Hai wewe Magi wewe usirudi huku wewe. Unakuja kuanzia wapi shwali?" Kai. Hauna kitu. Una kitu. Wewe fajua kile utafanya. Hadi nikaenda sasa habari kwa immigration ya kutoka London. Hapa huwezi pita. Nikaona hapa hata siwezi dhubutu kufika hapo. Huwezi pita kama una document ya kutoka nje. Nikarudi kwa viti kulala. Hadi sasa nilichoka sana. Nikasikia niko na njaa sasa. Nimechoka. Hizo siku mbili hujakula? Sijakula kitu. Nimechoka, miguu imefura, nikutembea huko London. So nikapata na mzungu mwingine. Nimetembea sana nikajipata underground place hakuna watu, si kama ofisi ilikuwa parking. Nikapata na mzungu akanikamwambia mimi niambiwa hivi na hivi na sasa nimeitikia sasa I need to go back home. Akaniambia nani alikuambia usiproceed? Na kwa nini yeye hakukukatia ticket uende? Kwa nini yeye alikuachilia wewe uko stranded huku? Akanishika mkono, akaniambia twende. Akaenda akanikatia ticket. Akaniambia ile ndege iko karibu utarudi na South Africa. Akanikatia ticket na nikaanza safari ya kurudi. Yeah. Ukaanza kurudi. Ile time mwenye unapigia sister yako haujafikiria hata kupigia mtu wa agent ama mtu mwingine? Nipigia agent wangu. Anakuambia kamwambia nikumeenda hivi na hivi. Akaniambia itabidi uitikie. Itabidi uitikie kurudi. Yeye akuniambia kitu kingine. Na hakukuelezea maybe unajua yeye amezoea kupeleka watu maybe akona information ya hizi transfer visas and whatever. Yeye akuniambia kitu. Aliniambia wewe itikia tu urudi. Kama uliza nianzie wapi shwali. Kaniambia itabidi uitikie utafanya nini sasa? Na ulishampatia ile pesa ya commission? Nishamlipa. Utafanya nini? Sasa ukaanza safari ya kurudi. Sasa una imagine. Kama kuna ndege ilikaa juu ni hiyo. Leo usimami. Unasimama hata kuna nguvu. Kai, ni ndege ya madhara. Ulikuwa unafanya sasa kupata ndege. Na shida sasa hii ndio ndege nilikuwa nataka kukunini. Nilikuwa ilikaa juu. Sikuona kama inafika. Nimelia. Hadi machozi haitoki sasa. So juu nilikuwa nimekaa huko, nimekaa Heathrow. So nilikuwa nimesweat. Hizo siku umekaa uogi? Siogi. Haukuli? Sikuli. So nilienda kwa ndege na kuna kabag nilikuwa nimebeba. Nikaenda nikajipanguzia kwa nini kwa washroom. Kwa washrooms na nikabadilisha nguo. At least nilali nikiwa fresh kidogo. So hiyo ndege ilikuwa sikuwa naamini ati narudi. Naenda kuanzia wapi? Haya. Haya. Kafika South Africa. Okay. Kaka kwa 5 hours. Ani ile kuna kaka 5 hours niko jedo lingine. Hapa ndo nipatana na Kenyans wawili. So alikuwa na mtu analia. Kaambia venye kumeenda. So walikuwa wananikuja wananiongelesha. Naomba itabidi tuitikie venye kumeenda. So tukaland JKIA. Wakaacha kama nimekaa kwa hoteli pahali. At least nimekaa settled nigoje mwenye alikuwa ananiendea. So ule mtu alikuwa amenipeleka airport ya kwanza nimpigia nikiwa London. Ule mwenye alikuwa ananipeleka airport.
Kaniambia Margaret, fanya hivi, wewe ukifika JKIA usiende na mtu mwingine, mimi ndio nitakuendea. So ni alikujia airport na alikuja na pastor na cousin yangu. Kwanza hapa South Africa hawa Kenya wawili mnapatana nao kwa airport South Africa. Kwa airport, kwa ndege. Hiyo ndege hata ilikuwa imejaa. So hata walikuja wakati kwa viti zenye nilikuwa nimekaa. Wanakuja wanakaniongelesha na nihubiria niambia itabitikia tu. Na Mungu atafungulia njia. Hata bado huna hata finances za kufanda hata kasna kama nini, but zile vitu za ndege unapewa za ndege. Lucky you. Sasa umeland Kenya. Umeland Kenya. So marafiki yangu ameniendea airport na wakuja na pastor wakaniongelesha, kaniambia usiende kufikiria kujifanya kitu mbaya. Na nikawaambia msitaki kwenda home sai. Juu home wananigojea sana. Sitaki stress, sitaki unakuulizwa maswali. So nataka kwenda pale. I relax for 3 days. So nikakomboa hotel for 3 days. Juu hata bag yangu kushafika US. So na airport wakaniambia itarudi after 3 days. So ilibidi nikae Bakasi. Na nikawewe ni karibu na airport. Na JKIA nikakaa huko 3 days hadi bag yangu ikaguza. Kapigia sisi. Sasa hiyo niko na pesa sina hata. Kapigia sister yangu simu, amwambia akuje tuende bag. Sister yangu hata tuna pesa ya kulipa taxi ya kutupeleka home. Na bag ilikuwa imevunjika. Miguu haina miguu tunaweza ivuta. Sister yangu alichukua kitambaa kaifunga hapa juu. Kaibeba na mgongo. Kaibeba hivi kama kiondo. Kaibeba na mgongo. Hadi town, hadi tukaenda home. So hapo ndio nienda nyumbani, nikakaa home. Mimi nikaona huko nitaenda kwa sister kama kwa mzazi. Kwanza nienda kwa mama. Kaenda kwa mama, nikakaa nikaona huko nikikaa nitagonjekea huko sasa. Kazi yangu ya mama ilikuwa tu kunipikia, ni kama mtu mgonjwa, unaona? Ananihurumia. So sister yangu alikuwa ameniambia wewe ukikuja, at least kuja kwangu will last for few months ama ukae until ulikave, ujue kwenye utaanzia. So bilibili nenda kwa sister yangu kidogo. Sasa hiyo ni saa kichwa inaanza kuniuma. Ilianza kuniuma hivyo. Hadi nikanyoa nywele. Depression ilianza kukuja pole hivyo. So niko na shida nitaanzia wapi? Niko na mtoto wangu alikuwa kwa sister yangu na mimi niko kwa sister yangu. Sisi wawili hakuna pale ya kukaa. Mtu alikuwa anaenda Amerika. Hana hata nyumba sasa. Hana nyumba. Hana hata nguo. Hana nguo. Nguo nilianza kununua zingine. Nilikuwa nishapeana nguo zote. Huwezi itisha watu nguo. Huwezi itisha watu vitu. Hata mamdi alinihurumia akaniambia jurukusha ni pia vitu zingine at least kujia hizi wanze kukaa but hapo nitafika. So sistangu nikakaa kwa sistangu hapo ndo nilikuwa mgonjwa sasa, niko mgonjwa. Kazi yangu ilikuwa kwenda church. Nilikuwa naambia Mungu, tunasikianga watu wanataka mwendo wazimu. Tafadhali nakuomba tu. Hiyo kichwa yangu isibita hapo. Nilikuwa nasikia ina run very fast. Nasikia siko normal, siko sawa. Naambia mtu anielewi, kichwa yangu haiko sawa. So nika kwa sister yangu like 2 months, yeye akaniambia sasa itabidi utoke. Na yeye kule kwa mtoto wangu, kuja nimeweka mtoto, sister yangu akaniambia endea mtoto. Sasa hatajipanga bado. Sitajipanga, sina hata. So nashindwa nitaanzia wapi? Utaenda wapi? Nimeambiwa utoke huko kwenye kuniacha mtoto, nimeambiwa uende mtoto. So nipingia rafiki yangu kwa Amerika nikamwambia sasa venye kunaenda sasa mimi ni mgonjwa, sijui nianzie wapi. Itabidi utafutie pesa. Nikomboe nyumba juu kwenye niko nishaambiwa nitoke. Na mtoto kwenye yako nishaambiwa niende mtoto. Sasa sijui nianzie wapi, nimalizie wapi. Hapo ndio nitumia pesa. Kaniambia sasa ndio utafute kanyumba uanzie maisha. Akanitumia pesa, nikaenda katafuta ka single room. So nikaendea mtoto wangu. Na mama kaniambia juu kama nipe hizi viti vizuri ati zikujie uanze maisha. Hizo viti nilizitoa hapo na machozi. Una imagine uko ushapewa mama yako viti ati unaziendea. Mimi nilizitoa na machozi sana. Nikamwambia mama, hizi nikiwa zirudisha hapa uzichukue tena. Juu hiyo kitu haikunifurahisha hata. Hivyo sikuwa nataka hivyo. So niendea viti nikaanza maisha. Sasa nikaanza maisha vibarua ya nguo. Mtu alikuwa anaenda Amerika. Mtu alikuwa Kenya Power. Ameanza kufulia watu nguo. Nilikuwa nafua nguo nikilia. Mwefulia mtu nguo kilia. Sasa unashindwa guy. Haiko iende. Nilikuwa nifike hapa. Seriously speaking. Mtu alikuwa anaenda Amerika. Asha landa hata Heathrow. Asha landa Heathrow. Anafulia watu
sasa ndio nilikuwa nagonjekea kabisa. Nasikia kichwa yangu sasa inaenda very fast. So nikafua nguo hadi sasa ikafika time hata sasa nikaanza kuuza matunda. Hadi naenda Githurai, naendea fruits. Lakini kwa siku nienda Githurai kama nimebeba matunda zangu nikajiuliza ni mimi ama ni nani? Kulikuwa kunanyesha na niko na gumboots. Nilifika hapa aje? Tulikuwa na sister yangu. Nimwambia sister yangu nikifikisha hii mzigo hii kazi sitaifanya tena. Nikapea sister yangu hizo matunda auze na siko ifanya hiyo kazi tena. Nikaenda kwa nyumba. Kaambia sasa Mungu atakuwa anipata hapa. Nimechoka sasa. Ndio niliacha kazi ya fruit. Sikuacha kwenda Amerika. Nilirudi ile time nilikuja nirudi embassy. Lakini agent alikuwa ananiambia nisirudi embassy juu atujui nini iliendelea. Lakini nilikuwa namuuliza, ni embassy walikuwa wamenipea visa. Nimefanya makosa gani? Hakuna makosa nimefanya. Wacha niende embassy waniambie nini kuliendelea. So siku moja niliamuka na nikaenda hadi embassy. Hata sikuingia nipata mama na alikuwa Mkikuyu. Nikamuuliza nikamwonyesha visa yangu nikamwambia mimi nilienda nikarudishwa London. Reason ya kurudishwa mimi sijui. Hebu nielezee nini nilienda. Akaniambia kwa nini walikurudisha? Mwambie mimi sijui. Nikafikia sasa basi visa yangu imerudishwa sasa. Venye mama alirudishia na nafanya na embassy. Kaona basi mambo yangu itakuwa sawa. Akaenda hivi kurudi. Alikuja akiwa mtu mwingine. Akaniambia we send you an email. Go check your email. Your visa is cancelled. Na kanimaliza na nini nakaenda. Kamaliza na mimi nakaenda. Nienda kama nalia home. Haya. Nikasema nita-apply visa tena. Na ngoja. Hii email yenye amekwambia we sent you an email uliisoma? Nilienda na sikuna kitu kayo. Mimi sijaiona email. Hata sasa uje mimi sijaiona email. Your visa is cancelled. Mimi sijui kenye kuliendelea na visa yangu hadi leo hii. Siwezi kuambia ati kulienda hivi. Ama walitumia agent? Mimi sijaielewa hapo. Mama sijui kama ni agent alitutumiwa ama ni nani. Sijaielewa. Okay. So nika-apply visa tena. Kuna fikia bado the same state. Ya kwenda Amerika. Hiyo silikuwa nashindwa sasa. Yaani kama sikuwa nimetosheka naona nataka kurudi sasa. Nika-apply tena na nikarudi embassy. Ule mtu alikuwa amefanya interview ndiye alinifanya tena. Akaniuliza umewahi travel? Nimewahi enda. Na mlinirudishia London. Reason ya kurudisha Mungu niambia. Sasa kama nimefanya vizuri niambie ni nini mlifanya mnirudishe. Hakunirudisha hiyo swali. Hakuniambia hata kuongea hiyo maneno. Nikamwambia kwa nini mnirudishia London? Na nyinyi ndio mnipea visa. Na nikamwambia wewe kwanza ndio ulinifanya interview. Hakuniambia, alifanya tu interview nyingine, akaona niko sawa, akaniitia interview mwingine, nikafanywa interview, anaona niko sawa. Akaniambia wewe enda home, tutakupigia simu. Nikaacha document. Kapigwa simu, come to the embassy siku nyingine. Kumwambia, akaniambia jaribu tena next time. Nikalinyima. Hii time yenye unataka kurelocate to America, ulikuwa una relocate kwenda kufanya nini? Okay, nilikuwa na visit visa. But nilikuwa najua mimi naenda job. Nilikuwa naenda visit visa, but nilikuwa najua mimi naenda job. Ulikuwa shapata mtu mwenye atakuhost na everything? Nilikuwa na so akaninyima visa na hiyo ikaisha hivyo, nikarudi kwa kazi zangu za nimezoea. So kuna rafiki yangu mwingine tena aliniambia Magie, visa yako haiko cancel, ijakuwa cancelled. Juu ijapigwa stamp hali. Hiyo visa inaweza kurudisha Amerika. Kamwambia aje. Kamwambia utafanya hivi, utalipa direct flight from here to New York. Na uende kwa polisi, kuna makaratasi utapewa. Uende useme wewe unatoka huku. Polisi wa huku Kenya? Uende useme unatoka huku. So sikuwa na pesa ya ticket. So ilibidi nilikuwa na kitabu ya kuchangisha pesa. Nikaenda niambia mtu nataka kwenda Amerika. Anachangia 5k. Unazunguka? Kwa mabeste na family members. Na family members. Hata ningepata na family member amenipea kama 10k na nisharudi, natoroka. Nitamwambia huyu mtu. Nitamwambia aje nilifika Jack ya hii nikarudishwa. Na alinipea zake unajua mtu sorry Africans mostly sisi tukijua mtu ameenda America na kusupport juu nikikwama huku nitakupigia simu. So watu wengi walikuwa wamenipea do. Na nilikuwa nimefikia around 170 ya kulipa ticket. So watu walikuwa wamenipea, nikiona wewe unipea 5k yako, hatupatani.
hatupatani. Hata kwetu kungekuwa na gatherings yoyote, sikuwa na, nilikuwa najifungia kwa nyumba. Mimi sikuwa natoka kwa nyumba. Nitaambia watu nini? The shame. Walinipea do. Kwanza kuna alipea 20k. Utamwambia 20k yake ilienda wapi shwali? Ilikuwa mbaya. So, ule rafiki yangu akaniambia utatafuta hiyo barua ya kwenda. Na pesa ikafika. Nikaenda nikalipa direct flight from here to New York. Na nikamaliza story, nikajipanga na nikachukua bag briefcase nyingine nikapanga nguo. This time mtoto umeacha wapi? Sasa sijahama. Sasa sijahama this time. Hata nilienda nikaambia landlord wangu nikamwambia, after alikuwa anajua story yangu ya kwanza. Nikamwambia mimi naenda Amerika. Lakini sijui kama nitafika. Nikifika atakupigia simu, nyumba ikuje ihamwe. Na ukiniona hapa, wewe utosheke tu. So this time ushaba so atu siku hama. So mtoto atali mmoja na shosho yake. Mimi nikazirikishwa na mama na imam tena. Na sistangu mmoja na cousin. So unajua bado niko na panic juu sijui visa kama italifikisha. Lakini zile karatasi uliambiwa ulipewa? Niko nazo. Okay. Nilikuwa nazo. So pale kwa JKIA nilikuwa najua hata siko nafikiri anaweza pita JKIA immigration. So hata nilikuwa natetemeka nikasema naweza shikiwa huku. Juu sijui visa kulienda aje. Nilikuwa nimepita migration. Kumbe nitapita naskaniwa visa yangu iko sawa haya. Mimi nishaenda. Ukapanda ndege. Wapi? Silishapita immigration. Nishapewa boarding pass ya kwenda kuboard. Mimi kama nimeketi pale kwa kuboard, hata tulikuwa naenda kwa ndege, naingia kwa ndege, nikaitwa. Sasa unaenda kustep kwa ndege unaitwa. Margaret, kuja. Unatakikana uende embassy. Hapo ndio nilirudia sasa mara pili. Na ulienda hiyo embassy? Unaweza enda wewe. Unaweza taziko ikanyanga dile wale hii. Unaenda kufanya nini? Ulikuwa unaenda kurisk. Pesa ni tena ikapotaiwa tena 170 something. Lakini ndio walirudisha pesa kidogo. Walirudisha, nilifuata hadi wakarudisha pesa kidogo. Sikuamini naenda home tena. Hadi polisi walijunilia sana huko airport. Polisi wakasema achani na yeye. Achani na yeye alia. Hadi itikie kwenda home. Sasa hata mamangu aongee. Ameshtuka. So hata wako wametoka airport. Sasa hata kazini yangu kwenye alikuwa amepaka gari alisahau kwenye amepaka gari. Alikuwa anaenda kuitafuta. Unajua sasa airport gari mingi. Sasa napigia simu naambia mshaenda. Hapana hata tukua tumeshinda kuja tumepaka gari. Rudini mnikujia. Ati kujeni nisharudishwa. Wakakuja wakaniendea sasa. Nililia hapo tulikaa hapo 30 minutes. Kuimagine tena. The second time now. Mtu mmoja guy. Hiyo pesa yote. Imagine. Hiyo pesa yote. Mtu mmoja, kichwa moja, hiyo mambo yote. Nitawezana. Nikagojeka times 2. Kuna siku nilianguka chini juu ya kichwa. Nikaenda by the way kichwa yangu nimeenda hospitali sana. Hadi kuna daktari aliniambia nao sitakupea dawa tena. Enda upigwe picha hiyo kichwa sasa. Kuja nikupe dawa zenye zinafaa. Nikasikuwa na pesa, nikatafuta pesa ya kwenda kupigwa picha. Nikapigwa picha na nikaambiwa wewe una shida yote. Na nikapewa akaniambia wewe hiyo ni mambo utaweka chini sasa. Itikia venye kulienda. Juu ni stress unakuanga nazo. Na nikaendelea kukunywa dawa. So nikarudi ila nyumba yangu. So nakumbuka nilikuwa na mtoto mmoja. So nikasema sasa niona dawa mzuri nipata mtoto mwingine ndio nipone. Nikaona hii sasa sasa maisha imeshanifikisha hapo. Sasa ni nini nyingine basi niko Amerika nisiwezi enda. Miaka inaenda inasonga. Acha nipate mtoto. So nilikuwa na kuzaa ndio solution. Kapata mtoto. Lakini nafurahia juu mtoto lakini niliteseka wacha. Unajua sasa uwezi toka kwa nyumba. Kuna mtoto mimi ni mgonjwa. Depression imenigonga. Mimi nilitoka na mtoto nikiwa na wiki 2 mimi nje kwa barabara. Nilikuwa naenda ndakalisha sister yangu alikuwa anauza fruits bahari. Hata njaa hii nilikuwa nakula kwa hoteli. Watu waelewi mimi. Hata mama alikuwa ananifukuza huko kwa nini. Nawaambia mimi siko sawa. Nikaa hadi sasa hadi mtoto akakuwa mkubwa.
So baba mtoto hamkuwa na communication na kusaidia anything? Yeah, tulikuwa tunaongea. On and off. So nililea mtoto sasa na nikaitikia sasa venye kulienda. Hadi sasa mtoto wangu ako 4 years sai. Haya ako 4 years. So na nikazoea sasa maisha ya huko. Utafanya nini? Hakuna. Utafanya usharudishwa. So nikapata mtoto na nikazoea sasa kukaa maisha ya kuhustle. Yeah. Na ndo unafanya hadi sai. Hadi sai. Na dream ya America sasa tulishaama. Sitakai kufikia mambo ya America sai. Sitakangi kufikiria juu nitabidi nirudi embassy tena. Nasemanga siku ya Mungu ikifika atafungua njia at his own time. Yeah. Kuna hapo kitupia story, kuna mahali ulimention hiyo after ushaka kama 2 months ama a month after umekaa na sister yako na mtoto wako na sister yako mwingine, walikwambia utoke na uchukue mtoto. Hiyo ili affect relationship yako? Uliona ni kama wamekuachilia saa nyingine? Sana. Waliniachilia hapo. Hata kuna baadhi hata sikuongea na sister yangu for 1 year. Yeah. Nikuta kumuongelesha later on. Juu watu waliniachilia. Hawangenifanya hivyo surely. Si kwa sawa. So mimi naonanga hapo waliniachilia. But niliwasamehea. Yeah. Sasa mko sawa kabisa. Niko sawa. Hata tuko sawa kabisa na wao. Yeah. Na watoto wako sawa? Tuko sawa. So Magi, sisi wenye tuko huku nje, wenye tuje experience hiyo feeling ya kuwa deported, kupeana vitu zako, kukopa, kuomba, alafu narudishwa, we might not understand fully how it feels. Maybe unaweza tuchorea picha haswa ya venye hiyo feeling iko mentally, emotionally, kurudi bila kitu. Mimi naweza ambia mtu kwanza akienda, acha kuambia watu unaenda. Watu ni wabaya. Hata sijui kama ni mtu alinifanya hivyo. Na mtu acha kujigawa. Wacha kama mimi nilikuwa nimejigawa, ni kama sitairudi huku. So naweza mwambia watu, heri waambie watu ushafika. Bila kuambia watu ni wawivu bana. Even watu family member, lakini sisemi ni family member nirudisha. No. Lakini watu wamekuwa baya. So naweza ambia mtu we enda bila kusema tu. Even your own parents, even your own mother ama babako. Juu utaambia mamako aende afurahi. Ambia watu. Ambia rafiki yake. So ujue wawivu ni nani. Juu hata tukisikiza hii story, ulikuwa ushapewa visa na hadi boarding ukafika hadi London. So Kenya ili happen ikakuwa hauta proceed na journey yako, haiko clear. Inakaa kitu ya nooks, inakaa kitu kitu yenye uwezi hata explain hadi sai. Haiwezi eleweka. Juu mimi nilikuwa nimeona huyu ni Mungu amenipa visa. Na nikumbuka hiyo time nilipewa visa. Nilienda kwa choo, kurukaruka huko nikiomba Mungu, kaambia Mungu asante. Juu nilikuwa nimeona my dream has come true. Juu nilikuwa shule, ilikuwa my dream to kwenda America. Mungu ashafikisha. Sasa nini nyingine imekuja ati nirudishwe. To make the matter worse, mimi nimelelewa kwa background. Yani ilikuwa ya kuhustle. Mimi nimehustle mimi mwenyewe. Unajituma. Nilikuwa najituma, unaona? Sasa kupata hadi pesa, nikapata pesa hadi ya ticket. Si kuchangisha pesa, si kuambia hata babangu ati nilipia ticket ama family members yote, nimejilipia. So nilikuwa nimeona huyu ni Mungu. Lakini shetani naye ni nani? Wewe si criminal. Hauko kwa illegal business. Hapana. Haujakosana na mtu. Hapana. Mimi naona kuna mtu ama kuna kitu iliendelea. Ni wivu ama wivu. Mimi sijaielewa hadi leo hii. Sijaielewa. Ulikuwa unatuchorea hiyo nini ya kudipotiwa, hiyo feeling iko aje? Sasa naweza explain hiyo kitu aje. Juu ni kitu sizitaka kuishia mtu apitie. Umeiona mwisho wako? Mimi siko naona kama nitarecover. Umeiona kifo yako? Naiona hivi. Unashindwa sasa uanze wapi? Yaani kichwa wangu haiko huku. Mimi nilikuwa nikikaa kwa nyumba whole week bila kutoka. Mimi siko sawa. Najifungia kwa nyumba, sitoki. Kichwa naenda kuna hata mtu nilikuwa kwa barabara alikuwa aniondokea kwa njia. Nafikia ati mimi ni mrevi. Na ni kichwa. Una stag. Na stag juu ya kichwa. So nilikuwa nikaambiwa na daktari sasa unafaa kukaa in a dark room. Uposhe stima. Hiyo depression inataka dark room. Uposhe kila kitu. So nilikuwa nataka kukaa peke yangu. Ilifika pahali nikashinda kukaa na watoto wangu nimezaa. Nimeshindwa juu uko sawa. Wewe ndio utapikia watoto, wewe ndio utafanyia kila kitu. I remember I called my sister nikamwambia, you know I'm not okay. Mimi siko sawa. Kujini ya watoto ama basi nitakufa nitawaachia mle. Juu I'm not okay. I need to recover. Nataka kujijua sasa. Nataka kujua kwenye nitaanzia.
So I called my sister. Kumwambia anaitwa Wanjiru, nimshukuru kwenye yako alikuja. Nikamwambia sister yangu, nikamwambia please nichukulia watoto at least. Nilikave. Nikunywe hizo dawa nione kama zitanisaidia. So sister yangu alikuja na alichukua watoto. Alichukua watoto na wakaenda huko. Actually mtoto wangu alikuwa anatoka kwake na ni mbali kidogo na naenda shule. Na siko na choice. Juu siko sawa. Na alichukua watoto. So hiyo kitu ni kitu siwezi wishia mtu apitie. Yeah. Unakaa kwa aholi kwa nyumba. Na hata uone kama ni kitu kubwa. Wewe umelala tu. Juu kichwa iko sawa. Kumekuwa na story mingi kwanza lately za watu wanapelekwa nje ya nchi na agencies. Wanapata matatizo, wanaambiwa unaenda kuwa secretary, unaenda unakuta kazi sio wenye umeitiwa nini. Wewe unaonanga kama kuna mistake agent wako alifanya yenye hakukueleza? Sijaijua mambo, sijaitaka kuongea mambo ya agent juu agent wa American Embassy si kama venye watu wanapelekanga Qatar na Dubai. American Embassy ni unajipeleka interview. Unaona? So agent ni ya kukuambia venye utaenda ile maswali utaenda kuulizwa kule embassy. Anakuguide tu. So hakuna agent pale anaingilia. So wewe ni uende embassy ujipeleke. Hata agent wangu aliniambia wewe ujiangushe. Wewe utaenda kujiangusha. Juu wewe bado utalipa commission. Lazima. Kama unalipa kama how much? Ashakuguide. Nilikuwa tumelishana 250 lakini sio alikuwa mshampea 150. 150. So later unalipa after visa? So aliniambia ukienda interview uenda ukuja hapa bila visa ujue ni wewe. So unapo hakuna pahali agent anaingilia. Unaona ni wewe na embassy. Lakini yao wanapeleka Dubai au unaweza sema ni agent. Anakuambia unaenda job pahali na hakuna job. Wengine wanaenda kukua sada Dubai. Ati unaenda job na kupata hakuna kazi au ni agent wanajua kile wanafanya. Wanataka kukula hiyo commission. But wewe wa America mimi naweza sema alifanya kazi yake. Ya kwenye vinye kulienda labda ni mtu wa vijui vinye kulienda lakini si agent. Si agent. Na waje kubali bado na vishingi wanaweza kujibu mistake ilikujia wapi? Mimi wish nijue ni nini kuliendelea ama nijue ni nani. Ama nijue ni simu. Nikikumbuka vizuri nikikuwa London ule mwenye niliuliza about visa yangu akaniambia work with embassy, aliniambia kuna simu ilipigwa embassy. Kuna simu ilipigwa embassy. Na nani? Sijui, hakuniambia beyond that. Aliniambia kuna mtu alipiga simu embassy. Na hakuniambia kitu kingine. Unaonanga kama hiyo simu ndio ili affect safari yako? Ni mtu alinikansoria. Juu hata ile time nilirudi embassy kuuliza ule mama nilipata pale kwa gate aliniambia hata huko unafaa uende. Visa yako ilikansoriwa. Huko unafaa uboard. Ilikansoriwa kabla hujatoka. Huko unafaa kuboard. Ulienda aje? Huko unafaa kuboard. Unaona kama maybe one of those people wenye ulishare hizi news na wao wanaweza kuwa cause. Mimi naonanga hivyo. Ndio mtu anaambiwa kama kitu weka acha kuambia watu kitu kama hiyo. Wewe enda tu. Pigiage watu kaushaenda. Watu ni wabaya. Ile time nienda kwa sister yangu nilikuwa imagine umewaifika pahali wakosa pahali ya kukaa. I remember kuna mtu nilipatana kwa a friend of mine. Nilikuwa naenda kwake, nilikuwa namuomba tu kwa kulala. Mwambia mimi sina place ya kulala. Unaona sasa kwenye nilikuwa nakaa ni shamba utoke. So sina place. So sikuwa ndalala. Actually kutoka nienda kwa sijai lala. Juu sasa ushamba utoke. Sasa unaweza lala aje? So nakumbuka kuna best yangu amshukuru anajua kwenye yako. Nimwambia tu nipiange tu nyumba yako. Unapea tu funguo. Naenda tu kulala. So nilikuwa naamka asubuhi naenda church, naenda kwa kina shida kama nimelala. At least kichwa changu nasikia inaumwa. Sikuwa sawa. Huyo rafiki yangu alikuwa anaenda hadi ananipikia. Juu siko sawa. Hadi sasa nikapata pesa ya kuhama. Na ndo kaanza life sasa. Sasa hii life yako iko aje Magi? Sasa hii at least siwezi sema ni siwezi complain. Juu hata nauza nguo siku hizi. Siwezi complain. Na naweza shukuru Mungu juu at least nilipona. But kupona kwangu nilikunywa dawa hadi nikasema sitakunywa tena. Umewahi kunywa dawa kuona sasa ni umekunywa too much. I remember there is a time nilikuwa nimelala sasa kwa hiyo dark room. Nikaambia Mungu sasa nimekunywa dawa hiyo miaka yote shwali. Si uniponye sasa. Nikakumbuka kuna church nilikuwa nimeambiwa niende inaitwa VLC kwa Thika, it's a Catholic church. Nikaamka hiyo siku nikaenda church ya Friday. Na believe you me, mimi nilirudi kama niko sawa. Vile nilienda sikutoka hivyo. Nilikuwa naniambia Mungu sasa niponye tu.
Urudi umehil na kuna peace. Nataka kurudi ule magini kwa najua. Yeah, at least hata kama si kwenda America, I need to be normal again. Yeah. Na nikaenda VRC na sasa hadi Friday mimi naendaga huko every Friday. Yeah. Na nikapona. Yeah. Niko sawa. Mimi niko sawa. Ndio kaanza biashara. Yeah, sasa niko sawa. Capital itatoka wapi? Niko na marafiki walinipea, support. Lakini si ati niko sawa juu, si ati niko na hiyo nikipata order unauza hivyo. Si ati niko na shop pahali ni unipe order nikuletee nguo. Yeah, for survival. Yeah. Na hiyo ndo nafanya sasa hivi kwa naishi na watoto. Unatamani maisha yako ikuaje mama? Kwa sasa hii mimi nakojea Mungu ili yake itendeke. Nishatumia nguvu yangu yote. Nimechoka sasa. Sitaki kufikiria vile naweza fanya. Umefikiria ukachoka. Nimejifanyia na nguvu zangu zote. Sasa nataka wili yake itendeke kwa maisha yangu. Tani ya kuja sasa. Sasa ya kuja. Yeah. Na tutoto unalea vizuri. Wako sawa. Yeah. Najua kuna mtu anaangalia episode na anaangalia hizo dimples, anaangalia haircut. Anaangalia venye Magiala smile anauliza Magi yako na mtu. Hapo sasa kuongea sana. Lakini sina. Hauna. Tunatafuta. Kama tunaogopa kama safari ya Amerika. Tunaogopa. Kama safari ya Amerika. Wamekuonyesha lakini naweza sema acha mimi kuna pahali nimefika nikasema sasa hata Bwana ni Mungu anapeananga. Ya kweli. Si ndio? So acha wili ya Mungu itendeke. Atakuja tu. Si ndio? Sahi kuna mtu anakutazama sahi na ako very desperate. Anataka kurelocate. Watu uchukua hata loans, watu hata uuza vitu, watu fanya nini. Nini yenye umejifunza na hiyo process yako, unaweza muadvise nayo sai? Kwanza hiyo kuchukua loan ndio travel. Na hiyo kujigawa sasa. Kama wewe urudi, inaweza ambia mtu na kwenda kama umenyamaza. Wewe pata visa yako weenda. Wewe pigia watu kama huko. Juu watu ni wabaya sana. Yeah. Wacha kujigawa. Juu mimi nilikuwa nishajigawa kila kitu. Unakuja unaanza kununua hadi nguo, una nguo. Unaona sasa kuna fikiria ati utashikiwa na family members, unaona vanya kulienda. Sasa wewe yani ile time waliona sasa nisharudi wakaona I'm done. Yeah, I'm done. Hatuwezi kutegemea tena sasa. Sasa huyu ni alikuwa anaenda Amerika sasa atarecover aje. Yeah. Na kwa watu wa karibu wenye wana deal na mtu wao mwenye amekuwa deported, ni support gani yenye wewe ungetamani kupata yenye unaweza ambia watu wapatie huo mtu specific support? Washikiliwe. Mimi si kushikiliwa na mtu. Mimi si kupata support. Even family members, I was all alone. Nilikuwa peke yangu, mimi na mtoto wangu. Lakini mimi na Mungu, ilikuwa mimi na Mungu. Hakuna kitu poa kama kusupport mtu akiwa kwa hiyo situation. Lakini juu aliona sasa nisharudi, sasa huwezi recover. Yeah. Huwezi recover. Yeah. Kwa hivyo watu washikiliwe. Watu washikiliwe. Yeah. At least we thank God that tuko hapo hii ni hata kama hatujafika tuko kwa njia tunaenda hapo, si ndio? Na unajua you never know hata mpango ya Mungu sengine. I was about to say something. You realize you are very prayerful and I know someone mwenye aliniambia yeye alisikia voice of God iki whisper in their ears ikamwambia I want you to relocate to Bangkok. Na yeye kufika huko vitu zilimpasa. Hata alikuwa anaona sasa ni kama si the voice of God in the voice of the enemy. I guess pia God huwa ana redirect watu juu anataka maybe kukudirect kwa better things, better opportunities, maybe your purpose hapa Kenya iko imeisha. Kwa hivyo all is not lost. Na at least you still have your life, you still have your kids and you still have the dreams. Kitu yenye nimesoma na wewe it's the ambition. Hata venye ulirudishwa after deportation, you still went ahead kwanza na mpaka unazunguka na kitabu kuomba pesa ndo upate ticket. That ambition, that zeal to inaonyesha how passionate you are to grow in life. Jusi lazima ubarikiwe America. Hata hapa you never know, doors can open and things can change, sindio? So sasa umesema unauza nguo. Mtu anaweza taka kuuza nguo, kununua nguo kwako, mtu anaweza taka kusupport in any way. Anaweza kupata wapi na anaweza kupata aje? Okay. Namba yangu ya simu, pale namba ya simu. Namba yangu ya simu ni 0725 521 684. Yeah. 0725 521 684. Hiyo ndio pia ya kuoda nguo na nini? Yeah. Na unaweza taka maybe mtu mwenye anaelewa hizi vitu akuelezee maybe nini anaweza nipigia nieleze. Ndio. Itasaidia hata upate closure. Beautiful. Okay.
yeah. Kuna kitu ambayo unasikia hatujataja yenye unaweza tamani kusema? Hapana, niko sawa sasa. Uko sawa kabisa. Umehisi aje kushare hii story na sisi leo hapa tuko? Unajua sasa the more una share hii story, the more you heal. Yeah. Na the more hata una encourage mtu mwingine. Unaelimisha watu huko nje. Na una create awareness. Yeah. Okay, mama. Asante sana. Asante. Na kuwish all the best. Asante. Na hope kila kitu itakuwa hata better kuliko venye uli picture ukitaka ku relocate, si ndio? Na ubarikiwe, watoto wako wakuwe sawa. Na utasimama tena. Asante. Karibu sana. Asante. And to you, our viewer, thank you for sticking with us up to this point of today's episode. As usual, remember that Maggie's number will be on your screen and also on the pinned comment below. Kindly go there and support her business because she's trying to rebuild her life after being deported from London. Until next time, my name is Njeri Masi. Just keep it tuko.